guys, mzee hapo mko fit na mimi niko fit mzee. So karibuni sana kwa show yetu ya leo. Na before that mzee nakuambianga usubscribe kwa channel yangu na ufinye ile bell button. Because of new content unapokuwa kwanza kuona, share, ku like, ku comment na kila kitu. Thank you so much guys for your support. Na hivi leo niko na warembo watatu hapa hivi ambao tuko nao kwa show yetu na it's just a short, you know, short and sweet. Kasho tukafupi. Na show yetu ya leo ama kitu yetu leo tunafanya ni tongue twister. What if you name a demo? Vile, eh? Wanatuambia ni. Na tongue twister yetu ya leo ni katika mademo waseme shirika la reli la Rwanda. Speedy speed. See you. So guys, welcome to the show. Kabu hivyo watch na utupe comment zako. So before tuanze show, acha waseme tu majina kidogo tu. Tuanze hapo mambo. Kwa sana. Wanapita? Kihara. Mambo? Poa. Wanapita? Utawaja nipite ndio nisichome hiyo picha. Yeah. Nikiwa kwa picha inachomekana. Aina jina. Yeah, so unaitwa? Niite. Nikuite. Atawaja nikale mwakambia jina. Oh, jina. Hey, jina yako. Jina, umeuliza wanakuita. Wawaja niita, sendo sijaitika. Oh, so jina kwa ni? Muringe. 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 Oh, guys, I'm sorry. I don't know whether anyway, sawa, wamesikia. Sasa? Oh, wow. Nani? Shiko. Okay, so guys, mwasikia, wacha tuanze. Mtata kutuanze na nani? Kule. Wacha tuanze na shiko. Shiko. Sema, iyo, no, tunafanya tu mara tano. Shirika la reli la Rwanda. Take one. Shirika la reli la Rwanda, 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 shirika la reli la Rwanda. Karibu wapate yote lakini amekosea ile ya mwisho mwanzo. Anyway, amejaribu sana by the way. Amejaribu sana by the way. So hapo tusikie ni hapo tusikie huyo. Kamera mwanzo za karibia tumuone kidogo. Mara tano. Haya. Shirika la reli la Rwanda, shirika la reli la Rwanda, shirika la reli. Eh, leli. Umesikia mwanzee. Guys, I hope mnaelewa kwa fiti mwanzee. Hata nakumbusha tena, make sure umesubscribe channel yetu na ufinye ile bell button. Na make sure umetupea comments zako na likes zako mwanzee. Wacha tusikie naye ni Murigo ama ni nani? Yeah, you can call me Murigo because Murigo. I have the Murigo. Yeah, Murigo. Anyway, acha before ni say let me give a disclaimer. Kulinga from my culture tunakuanga na chida ya matamshi lunar. So expect anything. Umesema ni shirika. Shirika la reli la Rwanda. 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 Shirika. Sasa hiyo ilikuwa warm up sasa. Sasa tuambie sasa. Labda nifunge macho ndo at least funga tu, you know. Shirika la reli la Rwanda, sawa? Yeah, shirika la reli la Rwanda, shirika la reli. Guys, imeenda mazee. So thank you so guys, thank you so much guys. I hope mko fit, mmeenjoy mazee. Na tuendelee na challenge by the way. Tukamna part 2, mtuambie nani ameweza kuliko mwingine. Thank you so guys.